Bwana sikiwa. Oh yes. Ribo, ribo, ribo. Riswa, riswa. Nini kina nani? Na roho wa Mungu amesema ya kwamba tutaweza kuingia ndani kuwasaidia kupika hata breakfast. Naitwa Boy Rasta. Nauna haraka? A Rasta man is never fast. Never eat meat. Just cabbage. Lakini unakiwasha. Ah, you're so hey, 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 hey. Aki Baba Brian. Hey, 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 hey.